Uh, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, ni wangapi ambao kwamba hufahamu misingi ya ruqya shar'iyya? Misingi ya ruqya shar'iyya na sheria zake kwa tabibu na yule ambaye kwamba hufanyiwa ruqya. Atakiwa mtu afahamu kwamba katika ruqya shar'iyya hakuhitajiki jambo lolote ambalo kwamba halipo kisheria. Na vipi nitaitambua kwamba hii ni ruqya shar'iyya? Ama huyo daktari ambaye anafanya ruqya au anayesema anafanya ruqya, je, ruqya hiyo anatumia kisomo gani? Kwa sababu ruqya inayotambulika na wanazuoni wote, ama ruqya ambayo kwamba ameifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani al-Karim, ndio ruqya shar'iyya, ambayo ndanimo kuna dua za kisheria ambazo kwamba kuna dua kama tunazosema ambazo kwamba za shifa alifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuponya maumivu na kuponya maradhi. Na kuna dua miongoni katika Qur'ani zimo ambazo kwamba kama za Nabii Allah aliyeumwa Nabii Allah Ayuba. Umeona aliposema Mwenyezi Mungu, wa Ayuba iznada rabbahu anni masani yadhurru wa anta arhamar rahimin. Hiyo nayo ni miongoni mwa sehemu ambayo unaweza kutumia katika ruqya shar'iyya. Sawa vile. Kwa ruqya shar'iyya ni Qur'anil Karim na zile dua ama adhkari alizofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio ruqya shar'iyya. Kwa hivyo utaona mtu akisoma kwa kuanza kumlani shayatini, ruqya itabidi tabibu ajikinge kwanza yeye kwa kusoma zile nyiradi ambazo kwamba Mtume kazifundisha. Ujikinge kabla hujamsomea mtu ruqya. Kama mtu ana majini na kuomba, ewe unayefanya ruqya, kabla hujafanya ruqya jikinge kwanza kwa kusema a'udhu billahi minash shaitanir rajim mala tatu, a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaitani wa hamma min kulli ainin lamma, a'udhu billahi samii'un alim minash shaitanir rajim, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samii'un alim. Unasoma hizo nyiradi kisha unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unasoma hizo nyiradi. Baada ya kusoma hizo nyiradi, sasa unamtawakali Allah kwamba Allah ndio kila kitu. Kisha soma Qur'ani, anza na suratul Fatiha. Suratul Fatiha ndiyo mwanzo wa ruqya shar'iyya. Unasoma suratul Fatiha mara 7, unakuja kusoma ayatul kursi 3, unakuja kusoma kul huwallahu 3, falaki 3, nasi 3. Hii ndio msingi wa ruqya shar'iyya. Kisha unaweza ukachukua aya miongoni mwa aya zilizokuwa katika Qur'ani kama wattaba'u ma tatilu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Kwa aya ziko nyingi za kutumia katika Qur'ani. Usitumie kitu kisichokuwa Qur'ani na kuomba, hiyo itakuwa si ruqya. Tumia vitu vya kisheria kujitibu katika maradhi ya kichwa, maradhi yoyote ya mgongo, maradhi ya nini, maradhi ya kishayatini. Tumia Qur'anil Karim kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minin, kwamba ametelemsha hii Qur'an iwe ni ponyo kwa wale ambao kwamba watakayoiamini. Wala yazidu dhalimina illa khasara, na haizidi kwa mtu dhalimu asiyamini Qur'ani isipokuwa ni kupata hasara. Kwa kama wewe hautokuwa umuamini kwenye Qur'ani, basi utapata hasara na hautofanikiwa katika majambo yako. I think tumia Qur'ani. Usitumie vitu vinavyoenda kinyume na Allah. Usitumie vitu vya kishirikina. Ushirikina mwisho wake ni motoni. Allah sema wal mushrikina fi nari jahannam. Na wewe ambaye unasomewa ruqya, hakika umejiandaa. Vaa nguo yako yenye kujistiri, usivae nguo ambayo yenye kuonekana. Vaa nguo yenye stara, jistiri vizuri, uende ukasomewe ruqya shar'iyya. Na uwe na udhu, na msomaji pia awe na udhu. Kwa kuna sheria nyingi tazidi kuelekezana insha Allah.